another day. Kazi Nyanjani iko hewani sasa. Mtu mzima Edu niko hapa kuhakikisha kwamba unapata makala haya siku ya leo. Bana, kumbuka kuzungumza nami kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 0718220582. Utuambie tu unaitazama ukiwa wapi na unapata vizuri ama unapata namna gani. Vile vile kumbuka kufuatilia kipindi hiki kupitia kwenye mitambo yetu ya YouTube ambayo ni Pendo TV Kenya, na mambo yatakuwa ya baraka tena zaidi. Vile vile pia kumbuka kusubscribe, kupiga like ya kwako na ucomment, na usisahau kushare. Manake hapa ni Pendo TV, tunasema Pendo TV ni furaha kwa jamii. Na hii leo nina bwana mmoja ambaye nimemtembelea katika soko la Shanda. Anafanya yupo kwenye biashara ama anashughulika na biashara ya uuzaji wa kuku. Atakuwa anatuambia ni nini kilimchochea yeye kama binadamu wa kawaida akaamua kuwa muuzaji wa kuku na sio kitu kingine. Bwana, anachukua time hii kumkaribisheni awe anajitambulisha kwa majina yake. Jina naitwa France Nanzala. Yes. Kutoka Bukalama. Yes. Hii Bukalama inapatikana wapi? Rudi ya Lubini. Yeah. Napita Lubini unafika Bukalama ukienda Lushaya. Sasa tuambie, labda tuwe ulizaliwa mwaka gani? 1978. Yeah. Yeah. Sasa uko na umri wa miaka mingapi kufikia leo mwaka wa 2022? Kama 42. 42. Yeah. Sasa wewe ulikulia wapi, ukasoma wapi, primary school, secondary school ulisoma wapi? Lubini. Yeah. Sote ulisoma Lubini. Yeah. Yeah. Na hii biashara ama hii fani ya ufu, kabla uanze biashara ya kuku ulikuwa unafanya kitu kipi? Nilikuwa nafanya tu kazi ya kulima. Kuna lima chakula gani? Mboga, mahindi. Mboga kama aina gani za mboga? Sukuma na kunde, kitu kama hiyo. Baada ya kutoa hizo, baada nikaamua kufanya biashara ya kuku. Kabla ufike kwa biashara ya kuku, hizo mboga ambazo ulikuwa unapanda labda mboga za kuuza ama mboga tu za kutumia nyumbani? Za kuuza. Ulikuwa na supply kwa soko ama ni? Niko na mashule. Shule kama gani? Kama Lubini, Shibinga. Eh. Nikafika kati nikaona nisimamie biashara ya mboga, nianze biashara ya kuku. Nilifika kati nikaamua nisimamishe kwa biashara ya mboga, nianze biashara ya kuku. Nini kilichokuchochea kuacha biashara ya mboga? Nini kenye uliona kwa biashara ya mboga kenye kilifanya uachane naye? Ile wakati wa mvua mboga ilikuwa inasukuma mzuri, wakati wa jua ilikuwa hiyo mboga iendelea ama ifanye mzuri. Sasa nikaamua niende kwa biashara ya kuku. Labda hii biashara ya mboga ulifanya kwa muda wa miaka mingapi? Karibu miaka tatu. Miaka mitatu. Na hiyo biashara ya mboga ilikusaidia vipi, ama katika hiyo miaka mitatu ilikupea faida gani? Ilinisaidia hata nikamenua kwa ng'ombe kako nyumbani nakaona. Okay, other than kununua ng'ombe, sasa na kusaidia kusomesha watoto na nini na nini, nikafika kati nikaamua simamishe kwa mambo ya mboga tena niingie kwa biashara kuku. Ukisema watoto, una watoto wangapi kufikia sasa? Watoto sita. Na labda sasa tuzungumzie biashara ambayo unaifanya sasa, biashara ya kuku. Ni nini kilichangia ukaona baada ya kuacha zile biashara za kuuza mboga na kusupply kwa mboga kwa mashule, ukaamua kuuza kuku na si biashara nyingine? Biashara kuku niliona ni kama biashara kuku, niliangalia wale wenye wanafanya biashara kuku na wale wenye wamefuka makuku, kutoka na mtu fulani makuku biashara ilikuwa inaenda mzuri, nikaamua nifanye kwa biashara ya kuku. Sasa saizi naona inanipeleka mzuri. Labda nani yule mwenye uliona akiwa na kuku mwenye alikuchochea kufanya biashara ya kuku? Bradangu. Alikuwa anavuka kuku wale wa nyumbani ama wale wa? Wale wa nyumbani, akifika kati fulani na naistoa zote tena naanza upya. Kwa mimi nikaamua nifanye kwa biashara. Na mbona tu ukaamua ni kuku na si ni hata dhani kuona ndugu yako peke yake akifanya biashara ya kuku na ukaona successful, au kufikiria kitu kingine tofauti na kuku? Ni tu kuku. Labda biashara ya kuku umeanza mwaka gani? 2002. 2002. Sasa umefanya kwa miaka takriban 20. Ni kama hiyo. Miaka 20 ni umepita katika njia zipi kuhakikisha kwamba safari yako ya miaka 20 ufugaji kuku inaendelea? Nilifanya kwa muda fulani, nikipata pesa na kotesha kurusha mashamba na kuwako kitu kama ng'ombe, niliongeza kwa ng'ombe mbili na tena inanisaidia kusongesha watoto kwa shule ama kusomesha watoto kwa shule. Sasa niliona hiyo biashara ni mzuri. Sasa imekusomesha watoto wangapi biashara ya kuku? Wawili. Wamemaliza kidato cha 4 ama bado? Wamemaliza form 4.
Watoto wawili. Okay. Na ni vipi tu tungependa tu utuelezee safari yako hapa katikati imekuwa aje? Tangia uanze kuuza kuku umekuwa unajua kila biashara inakuanga na milima na miteremko. Sasa nataka utuelezee safari yako ya kuuza kuku imekuwa vipi kutoka mwaka wa 2002 kufika mwaka huu wa 2022. Miaka 20 sasa safari yako imekuwa vipi? Safari ya kuku, biashara kuku naona inanipeleka tu mzuri. Eh ni kila nikiweka kama pesa paka lazima nipatoke ile kitu nina ile faida paka nipatoke kiasi ili nikishapata nipike sababu nyumbani kuna watoto ni watoto wanataka kula toka tata anataka asome. Kwa hivyo naona inanipeleka tu mzuri. So pia wanasemanga kwa kila jambo kuna changamoto. Katika kila kitu yeye unafanya kuna kuwa na zile changamoto ambazo wewe kama binadamu wa kawaida lazima upitie ndani. So nataka utuelezee changamoto zile ambazo wewe kama mkulima wa kuku ama muuzaji wa kuku umekuwa ukizipitia na ufugaji huu wa kuku. Hizi biashara ni mzuri lakini kuna faida tena na hasara. Naweza kama pesa yako kwanza na hasara kwanza. Hasara naweza kama pesa ni pengine ziko na magonjwa na huku jua. Hiyo ikaa naye mtakidogo kama uitoe haraka ni tena zinakufa tukio vivyo. Sasa umesema magonjwa. Unaweza tutajia magonjwa ambayo yanaandama kuku? Mieka, tukotoa magonjwa ya kuku mieka. Unasema ile yenye inaitwa kwa lugha ya Kiluyu mieka. Labda na magonjwa nyingine. Hivyo tu alafu zingine naweza mtu anaweza kuhusia makuku. Hiyo pengine makuku ameichukua kwa mlango wa nyumba ni kuku mwenyewe. Kuku mwenye ule mwenye kuku pengine amechukua ule mwenye amekuzia pengine amechukulia mlanga nyuma akishakuletea na ule mwenye ameibiwa akikuda na akikupata nayo anaanza kesi yao. Unaelewa tu sababu kama ameamua kufanya biashara unaelewa hata hiyo ni kawaida biashara. Sasa tuanze na hii ya magonjwa. Wewe kuku kinunua kuku wa kuuza ukae nao siku mbili na magonjwa washike wewe ufanya vipi? Sasa magonjwa kishaishika mimi na ikisha ishika najua matari imeshika. Sio kitu ya kuweka hapa kuuza na itupa tu sababu najua ya. Sasa hiyo na hasara ama kama mwenye ameniuzia kwa karibu na mrudisha na mwambia umeniuzia hizi kuku na ungeniambia ukweli iko na shida hii kama hii nikichukua nijue na ipeleka hapi. Lakini vile umeniuzia bila kuniambia kuku zako ndio hii nirudishia pesa yangu. Na labda umairudishia mtu kuku akachukua. Mrudishia yako mwingine akachukua mwingine akakataa. Alikwambia vipi mwenye alikataa? Aniambia tu pia yeye kuchua marere iko ni kama marere iko. Sasa ni bahati mbaya niende nitafute tu njia yangu kama nikuzia tu hoteli ama kama nipige sababu nyingine sababu pesa ameshatembea. Na pia umezungumzia sometime unaweza pata kuku zimekuja na mlango wa nyuma. Hii mtu eleze kuku kuja na mlango wa nyuma ni mlango upi huo? Mtu anaweza kuuzia kuku ni mtu pengine ameipata kwa njia ya kuiba ya mwenyewe. Na sasa hii mimi kununua si nikijua siwezi nikachukua lakini sasa mtu anakuja kumwambia pengine mtoto wangu amefukuzwa kwa shule ama niko na shida fulani nitakuuza kuku ndio hizi. Sasa ukinunua kuku tanua tu kuku kama unajua iko sawa. Na pengine nyingine maana nyingine zitatokezea tu hii kuku mwenyuko nayo umepata namna gani. Sasa ukianza hata kueleza inakushinda sasa hata mwenye amekuzia pengine umjui. Inabidi tu usikie tu chenye yule anakuambia sababu kuku kwa nayo ninaonekana ni ya mwenyewe. Sasa wewe umewahi patikana na kuku kama hii yenye imekujia mlango wa nyuma ulidili nayo vipi? Niliona kitu mwendangu kama kuna shida kama lakini mimi tangu nianze hii biashara sitapata kitu kama lakini inafanyikanga. Lakini sasa wewe kiwewe ikikutokea leo unaweza fanya vipi? Sasa ikionekana kama sijule mwenye ameniuzia itabidi tu nijue tu kama ni makosa nimepatikana na kama ninajua ule mwenye ameniletea na mtafuta. Kama simjui sasa itabidi tu nijaribu kuelewana na ule mwenye hizo nini alafu tujue tunaweza fanya nini. Labda changamoto nyingine kutoa zile za magonjwa na kuku kuingia milango ya nyuma. Changamoto nyingine ambayo nyinyi kama wauzaji wa kuku mnapitia. Ni ya kuna ni hiyo tu. Na wezi mko sawa na kuku zenu security iko sawa? Iko sawa, security iko sawa. Haya tuzungumze. Niende kuleta baga makuku sija mta janiibia hapa makuku. Okay. Lakini kwa wauzaji wengine nao other than wewe. Oh, so kwenu ipo salama. Na wote if tuzungumzia kitu na uuzaji, kuuza kuku. Nyinyi biashara yenu ni daily ama kuna siku zile mnakuja like unaweza kuja ukae ufike jioni, ufike kesho hujaona customer. Ama nyinyi kwa siku lazima utie kitu mfukoni? Hapana, tuko nasi. Sio la juice kwingine na sakaa tu ukose kuona customer. Unajua tu leo vile imekosekana kesho Mungu atakuleta ataleta ama kesho utapata customer na unauza.
Na ni vipi wewe ufanya siku ile ambayo umeenda nyumbani, umeenda nyumbani, umekuja umeketi sokoni kutoka asubuhi, jioni imefika unarudi nyumbani, wewe ufikiria vipi ama ufanya kitu gani ukifika nyumbani? Najua tu kila kitu na iko na mpango ya Mungu, ndiye anapanga. Ile siku yenye nimekosa, najua tu hii siku imekuwa hivyo, naomba Mungu anifungulie njia kesho andete custom. Na siku yenye kumekuendea vizuri, umekuja asubuhi ukakutana ma customers, wewe enda nyumbani na kipindi, uenda nyumbani na shilingi ngapi kwa siku labda? Inategemea na ile kiasi ya ile kuku yenye nimeuza. Tena zaenda na shilingi 500, nienda tena 1000, 1000. Inategemea nimeuza kuku ngapi ama nimeuza kiasi gani. Na labda tuzungumzie pia uuzaji wa kuku kulingana na size ya kuku. Yeah. Kifaranga tunaonanga wanauza vifaranga kuanzia siku moja. Yeah. Sasa kifaranga siku moja wewe unauza na shilingi ngapi? 100 shillings. Yeah. Kienyeji ama zile za kuzalisha na kienyeji. Okay. Yeah. Na wiki moja, hata wiki moja the same to 100, kama imepia imepesa hadi mwezi moja ndio inauzwa kama 150. Na tukitoka kwa mwezi moja kuku ingine aina gani tunauza kisonga na hizo 200? Hiyo ni miezi mingapi? Miezi miwili ama 200. Na kuku ile tuseme imemaliza miezi kama 3. Miezi 3. Kitu 250 or 300? Na ya miezi 5? 400, 450. Kuku wa mwaka mmoja. Sasa inategemea tena size yenyewe. Inaweza kuwa na muda mwingi, yeah, na yenyewe ni size ndogo. Lakini unajua hizo sizes zina mada. Kuna venye tunasonga pia hizo zinasoga kidogo. Utapata like kuna sasa tuseme kuku wa kike ambaye anaanza kutaga mayai kwa mara ya kwanza, unauza na shilingi ngapi? Shilingi 500. Yeah. Ule mwenye amekuwa ametega zaidi ya mara mbili, kama mea 550 or 600. Okay. Na tuseme jogo ambaye yule anaanza kuika, unauza na pesa ngapi? Shilingi 700. 700. Na yule mwenye amekuwa ameshika mwili, ukiona ile mguu imekauka vizuri, unauza na pesa ngapi? 850, 800. Na labda hapa kwako bebesi tu, kwa wale kuku wa kienyeji ama pia unauza wale kuku wa kizo? Kuku ni kienyeji, ni kredi ile yenye nimepata. Labda meja lizo ile zile unapatikana nazo ni aina gani? Kienyeji. Okay. Na labda unaweza tuelezea tu faida ambazo umepata kwa kuwa muuzaji wa kuku kwa hii muda mrefu, labda umekuwa unauza kuku. Kuna faida zile ambazo umekuwa ukipata? Ya kwanza ni gani? Ya kwanza nilipata yake pikipiki moto bike yenye nakimbia naye, kuku ni imenipa biashara kuku. Ya pili imekuwa? Tena nilipata yake ng'ombe mbili. Labda zitaje tu kwa kuendelea. Ni hivyo tu. Ni pikipiki tu na labda wanafunzi kusoma. Wanafunzi kusoma, wanafunzi wawili wamemaliza form 4. Labda tuna hali ya kimaisha, labda ndio ina. Tena ndio inanisukuma, ndio inanisaidia hata kwa hali ya maisha. Kuna kazi yenye nafanya na biashara tu. Na labda tuseme watu nimeona hapa mna vibanda vingi vya kuku. Mna vibanda, kuna 1, 2, 3, 4 huko, karibu vibanda 6. Ni vipi wewe unaweza fanya customer kuja anunue kuku hapa kwako? Ni mikakati ipi unatumia customer aje anunue kuku hapa kwako na asinunue kwa ile kipanda kingine? Kuongea kwako ndio kunafanya, kuongea kwako na kwa BF kwako inafanya customer kuwe tuna customer. Sasa kila mtu vile tuko hapa, kila mtu ako tuna customer yake. Tena kuongea inachangia. Kama kuongea naongea tu kimadharau, tena customer anajua tu jamani kimpelekea pesa, naongea tu kimadharau sababu yeye ndiye anaona yeye ndiye ako na kuku, acha nisonge kwa mwingine. Kama unajua kuongea na customer, upembeleze basi customer, lazima umpembeleze sababu pesa ni ngumu. Customer akikuja ukiongea na wewe, unaona ongea tu kimadharau sababu naona uko nayo, kesha hata kujia ataenda mahali pengine. Sasa tunadili tu namna hiyo na customer. Sasa mimi nataka nikupe dakika mbili uconvince mtu akuja anunue kuku hapa kwako. Wewe mtu akikuja nitajaribu tu kumuongelesha mzuri. Nataka sasa wewe umuongeleshe venye unaweza muongelesha amekuja, venye unaweza muongelesha venye anaweza kuja akwambie habari yako, mwambie mzuri. Aya, kuulize nilikuwa nahitaji kuku. Utamwambia vipi? Utamuongelesha kutumia njia gani? Nataka uniongeleshe mimi, nataka kununua kuku kwako. Kabla jogo na mwera, sasa nataka kuku gani? Mwenye hata niambia nataka. Jibu akwambie ni jogo. Ni jogo. Namwambia sasa hii jogo nilikuwa nataka pesa fulani. Yata niambia kwa hiyo pesa niko na pesa fulani.
TV Furaha kwa jamii tunarejea kutoka madugani. Alikuwa tunaendelea na kipindi Kazi Nyanjani. Tumekuwa tunazungumza na bwana mmoja ambaye anafanya biashara ya uuzaji kuku, anaitwa Francis Nanzala. Amekuwa anatuelezea safari yake na uuzaji wa kuku ambavyo imekuwa. Na tulikuwa tumefika ile point ambayo nilikuwa nimempea dakika mbili aweze kuconvince mtu ambaye amekuja kununua kuku, ili aweze kununua kuku aende na kuku yake nyumbani. Utamwambia vipi, utafanya vipi, ama utatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye amekuja kununua kuku anaenda na ile kuku yake ambaye amekuja nyumbani? Akikuja mwenye atachukua ile kuku yenye anataka, kama ni choga ama mwera, nitamwambia ile bei. Kimwambia pia ataongea. Kishaongea tutaongea paka ni fika kati tuelewane. Baba amekuja kununua, labda umesema kuku ni shilingi 700 na yeye akwambia kwa na shilingi 300. Mtaelewana vipi? Tamwambia tu kwa ile pesa yenye anasema shilingi 300, ongezea pia mimi nimenunua na pesa fulani, pia hivyo niongezee huko kitu kidogo, hata kama ni shilingi 50, angalau pia mimi nikienda nyumbani jioje ile naweza nunua hata mtoto maziwa. Na labda bei ya kuku pia hiyo hukwanga fixed kama maziwa yenye wanasemanga kikombe ni shilingi 20? Pana, kuku inauziwa kulingana na vile inatoshana na vile nimepata. Sasa tuseme kuku wa kienyeji na wale kuku wa wa grade, bei yao ni same ama kuna bei tofauti? Kwa chini kwa kienyeji, pia grade kwa chini kwa grade. Sasa labda unaweza ambia vipi wale watu ambao wanafanya biashara kama hii ya kuku na wanaona iwasaidii? Biashara ya kuku, kila kitu kiamua kufanya inafaa uchue weke bidii. Hakuna ile ile pesa inakuja kwa urahisi, paka lazima ujitoe. Ukishajitoa pia Mungu atajua umejitoa. Ama unaweza ambia nini wale wauzaji kuku ambao wanauza kuku lakini wamekata tamaa kidogo? Itamaiza iti wewe ukiweka kufanya, ukiamua kufanya biashara ya kuku, kufanya biashara yetu ni kuweka tubiti, kujua hiyo kazi ndio imekutoka, ndio umeamua. Ni kufanya na kujua vile unaweza ongea na wateja wako, na wale wa kununua na wale wa kuuzia, utafanya tu kazi. Na labda wale kina baba ambao wako nyumbani, wanakaa tu nyumbani hawana jambo la kufanya, unaweza waambia vipi ama unaweza advice nini? Advice yako wale kina baba ambao wanakaa tu nyumbani? Sasa kukaa tu nyumbani bila ile kitu, hata wakaa nyumbani wako na ile yenye wana yule mwenye anakaa tu kutoka asubuhi yako, unaweza mu-advise vipi? Inafaa jitoa ajue ile kitu inyanaeza mkia kila asubuhi, akijua vile anaeza tunza familia yake. Sasa kikaa bila kazi atakula mna gani? Hao watu ndio wanasumbua hii Kenya. Inafaa kiamka asubuhi ujue nini njia gani inyanaeza enda yama, ili ujue vile utoema ile kitu inyanaeza fanya doto wako waendelee ama upitisha siku kwa njia mzuri. Na pia kuna vijana ambao anaamuka asubuhi akisha kunywa chai ambayo amepigiwa na mzazi wako, anatoka naenda kutembea. Unaweza mwambia vipi anaenda kukaa kule sokoni? Ajitoa afanye kazi, aangalie ile kazi yenye anafanya afanye. Na labda mtu akikutafuta hapa, labda ako mbali, ako kama kule Kakamega, yupo mbali anakutafuta, anataka umuuzie kuku, anaweza kutafuta kupitia wapi? Unaweza hapa nambari yangu ya simu. Lakini unaweza msomea tu pia akakuta 07 06 44 462. Na labda akija hapa sokoni, amekuwa hapa sokoni, anakutafuta kwa hapa sokoni, anaweza ulizia jina gani? Ngoja Francis Nanzala Mayavi. Atafuta ule muuzaji wa kuku Nanzala Mayavi. Asante sana, tumeshukuru kuwa nawe. Tutaendelea kuzungumza mengi kuhusiana na uuzaji wa kuku. Imekuwa ni makala ya leo Kazi Nyanjani. Mtu mzima Edu, nimekuwa hapa kuhakikisha kwamba unajifunza kitu ama unajua kitu kuhusiana na uvukaji huu ama uuzaji wa kuku sokoni, bei zake umeweza kuzifahamu. Natumai kama pia wewe umekuwa unatazama umeweza kupata kitu kimoja ama viwili ndani ya kipindi hiki cha Kazi Nyanjani, ambapo leo tumekuwa tunaangazia uuzaji wa kuku. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Mtu Mzima Edu. Nashukuru sana producer wangu ama cameraman wangu Vincent Mumia kwa kuwa nami kuhakikisha kwamba picha inakujia kwa njia iliyo ashwari. Shukrani, tukutane siku nyingine. Alamsiki.